Kisumu hamjambo? Hebu tusalimiane tu, tusalimiane pahali popote mulipo. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Vile baba amesema, tumetoka sasa upande ya game kule Siaya, na tumeenda kusindikiza mzee rafiki yetu, mzee nilikuwa nafanya kazi naye, mzee ambaye alitendea kazi hii kazi njema kabisa, Professor George Magoha. Na tukasema lazima tuje na tuhakikishe ya kwamba tumempea send-off ambaye inastahili shujaa wa taifa la Kenya, na tumefanya hivyo, si ndio? Sasa wakati tunamaliza, mimi naambia baba, basi mimi wacha nirudi kule mimi nimetoka. Akaniambia siwezi kurudi hivyo hivyo, lazima nikuje nisalimie watu na wananchi wa Kisumu, na pia nipate nafasi ya kuona zile kazi mbalimbali tulianza pamoja. Soko kama hii si tulianza pamoja na baba? Kule poti ya Kisumu si tulianza pamoja na baba? Si reli tulilete mpaka hapa Kisumu? Si tulienda kujenga stadium hapa Kisumu? Si tulianza mpango wa nyumba za bei ya chini hapa Kisumu? Kweli ama sio kweli? Vile Orengo amesema kule kanisani wakati tulikuwa huko, walio na macho waone, walio na masikio wasikie, wasipotaka haki haiwezi isha. Ama ni namna gani? Ama ni namna gani wenzangu? Na nimefurahi kwa sababu wakati tulifungua hakukuwa watu. Sasa jameni, soko imejaa. Hii ni furaha yangu. Hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii ndio kazi ambayo tunataka iendelee. Ama namna gani? Si ni hivyo? Ya pili, mimi mnajua sasa nimestaafu, si ni kweli? Mimi nimestaafu, niko retired but I am not tired. Yeah. Tunaelewana? Yeah, I am retired but not. Ama ni namna gani? Na sasa mimi mnajua ya kwamba party leader wangu ni nani? Ah, mimi sikusikia hiyo. Party leader wangu ni nani? Hapana, hapana, hapana. Sikusikia sana. Party leader wangu ni nani? Namna hiyo. Kwa sababu hata kama hatuko siasa active, bado tuko kwa chama ile tulikuwa naye, na bado tunaendelea kuunga hiyo chama mkono, na ni Azimio. Si ni kweli? Nyinyi sijui labda mumebadilika. Mumebadilika? Ah, mnanidanganya nyinyi, mumebadilika. Ah, mumebadilika. Ni wangapi hawajabadilika? Ni wangapi wako na msimamo? Hata mimi Uhuru ni mtu ya msimamo. Hata mimi Uhuru ni mtu ya msimamo. Si ni hivyo? Si ni hivyo? Na lazima haki itendeke, na itendeke kwa wote, kwa sababu maendeleo ni ya kila Mkenya. Na sisi haja yetu ni nchi yetu iwe na umoja, iwe na amani, na zile ahadi na kazi za serikali ziweze kutendewa Wakenya wo. Si ni hivyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Yeah.